Soso omwe arumete mũriũ ciugo ndito ndito cia Ûûra Thoni hakuhĩ mũriũ ũcio ohokwo nĩ nguo we ta wĩiguĩre ũhoro wanyoti nĩngũthitanga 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 ndakamaka mũno vuu ndakwĩra nĩngũthitanga ndũthitange nĩngũthitanga ngũtwarwo heri ndĩragũtwara gwa cibũ thiĩ gwa cibũ cibũ ngũtwara gwa cibũ ngũtwara gwa cibũ ndũthiĩ kwa borithi kana ni detigire tio matiangi tadro gikino ne sifo irumiria we na jetija we vie tie kwe matiangi kana kenoti urati to gikigwe sibo sifo iguiza na dia mukana muru me mame nana ni ri ni ri murio wakwa no gatiga goku ive ni ne odwa re kwa sifo gwede disiragira goku kwa sifo ne hegi atene gwande kwa kivukuine kya waki sonoka muno na oke oke ni aje hago atibo Ola dola kwa simu todo simu ne kodea kadea. Lao di hi hatu bagagui. Ne ukarago wa karago. Ne kuri yo gareo. Ne ukarago. Kana ganyu wazi vuna. Na nye de mokolo. Mahede mako ane momo. No meke ni luo mari mao kana adi. Vuvu wo loloe. Chao na kanyengo kwa suara kwa simu. Kwa simu ne kuwa nehegi. Dodo alele matia nguna atabu wewe. Kugina kuo. Imwana irari ya rũthiomi rũtaramenyeka nĩ rwa kuma nakũ na itanamba gũkuonia tareke ngũririkanie usubscribe harĩa YouTube channel ya Junior wa Gacucu na wĩrorere nyimbo ciake. Alafu na jumbo tu ramba tada ni gani? Ka msho si tumuita mshombo toshi. Umedigi. Sauna adi mukoro ni murombo toko. Mzae ni mzimbi uting. Kijana ni mzing. Saa, na ni kitu inadamba tayo, unadigi. Saa, mzimbi tinga kijaribu kusema ati shembetenga, ati sijui ni bembe, sijui nini. Irumbutuga, tulia kiamba tasi. Irumbutuga inaendadi majumbu tu, unajua kwa ni mbitini. Inaendadi majumbu tu juu, unasikimbitia di uneza banyanadi kizumbu tu. Unasikimbitia, adi uneza sumbutuka mdembete mgombo toso. Hey bro, tulia, unesishikanishi. Shembetenga inaendafa juu. Unaweza banyana wadi kizungu. Yaani kama ukidai kuambia, ukidai kuambia dem na kulove, unamwambia na kulombotovu. Kulombotovu. Bala, usikimbitia. Ukitaka kuambia mse na kuhate, unamwambia mimi na kuhembetate. Na usikimbitia. Yaani saa tumeidiscover tava December tine ngimbitine, unaweza banyana nayo hadi kizumbu tungu. Hadi nimekuambia hadi ukio mkasembe tae. Yaani ina umbu tu itakumbutua ni rumbu tugazombo tote. Saa jembe tashinda kumbutua ni jimbitinga. Mimi tunasema kuhusu dombo tocho. Kwanza hadi ya jumbu tu shembetang. Kwanza ushe idhombo tora. Huyo mzee msi hadi ajii dhombo. Aje ani ajui life ya game tetu ni nini? Ni msee. Yaani ni una dimbiti gadi upiga nini? Au piga di madamba msijini madamba nini ma broad dry. Mimi unapiga Zambia madombo tocho hivi. Unajua anapiga gezwa. Mimi hata sijuagi anamaanisha nini. Atisijuini, yani vitu tu hatazieleweki. Unajua saa hii shembe tengu vile imekam, uneza adopt na kitu ya yombo tote, unaona. Saa ye, ye unajua anapiga guesswork, alafu anawambia mi, anawambia meaning. Sasa ni aje, watu bado, watu si watombo tote, unajua ngumi jamba tamoni ya kunyombo tonga. Sasa, watu wakona super, watu waliacha kunyonga, saa tuwezi tumia ngumi jamba tamu. Jamba tamu ni yako. Kaya meza ya kunyombo tonga, tumia tuyo jamba tamu. Unasikimbitia. Geri fotera sese ni ya musenene kwa kumaha hadheni wa YouTube. Kiko uriana geteo otweke wa kusubscribe, kushoya na kukomen kia dawa video eno. Na duka arganiru ata musenene kwa uyu ware heroto nyitane ire na Mwini Junior waga soso. Subscribe channel ine yake na wirorele nyibosi yake. Na duka arganiru guturumiri la dhini wa TikTok na Facebook musenene kwa ni jesako musenene kiwiga tso.